Karibuni wachungaji hapa. Ardhi tukuhereria haha. Inaamini tutapitia hapa. Waibaji tafadhali. Aini nao magikiria dhudha. Yes. Na matoto wakolia nanyi hibo. Inyoka ya kaora jara kaira. Mama kine anejo ene kakinya. Kaguroke na mwada. Monika alikuwa kufi rafiki yangu sana. Tulikuwa tunafanya naye kazi Saudi. Actually kazi ya pili mimi ndio nilimtafutia. Tukiwa Saudi. Alafu akarudi Saudi, akatoka Saudi akaenda Bahrain. Sasa tukasikia ya kwamba ameenda mbele za haki. Sisi tunakuwa na kama kikundi ya wale wa Kenya ambao tulikuwa huko. So Monica tumejuana na yeye kama miaka 10. Anza tujuane na yeye. Nimekuja na marafiki zangu wale ambao tulikuwa nao pia huko. Ningependa pia waje hapa kupatiane pole zetu. Tafadhali. Hatungeweza kukuja wote, tuko watu wengi hatungeweza kuja. Lakini tukapata nafasi ya kuja. Kwanza mtatuwia radhi tumekuja kama tumechelewa. Huyu anaitwa Pauline. Huyu anaitwa Eunice Kimani ama Kishi. Anaitwa Jennifer Thomas na Adasa. Sisi wote tulikuwa na mwenda zake huko. Na alikuwa ni msichana mwenye heshima sana. Sana. Na tumekuja kupatia familia nguvu. Na mjue tuko pamoja. Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda hatutaachilia familia. Yule mtoto ambaye Monica amemwacha ni mtoto wetu. Na tunawapatia nguvu. Baba mkwe na nguvu. Na mjue Monica alikuwa na marafiki huko, hata kuna wale bado wako huko wametutuma. Kwa hivyo pokeeni rambirambi zetu kama marafiki wa Monica, na inshallah tutazidi kuongea. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuwapigie makofi. Asante. Na padilo nayo hali ya tumekuwa tayari kujina.